mkutano, umeona tamasha, pilika zinapelekea, lakini tunataka tuulize kiundani zaidi hii tamasha ni ya nini na inalenga nini zaidi. Lakini tumemwalika baadhi ya mzee mmoja wa kanisa ambaye anaweza kaeleza mawili matatu kuhusu mkutano wa leo. Karibu kwanza mzee wangu. Nimeshukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina tunaitwa nani? Mimi naitwa Bibi Tungano Sinai hapa Matapala. Na tunashukuru sana kwa sherehe yenu ambayo ilipitikana Zambia. Sherehe ina ishara gani? Sherehe ni kumbukumbu ya ndugu zetu ambao wametangulia katika paradiso, ambao wamekufia neno la Mungu. Neno la Mungu vipi? Hapo ndo tunataka tujue kiundani zaidi. Hao wameshuhudia uwepo kwa uwezo wa Mungu hapa duniani, kutangaza injili ya milele hapa duniani. Unaposema uwezo wa Mungu unakuwa unatuchanganya kidogo, lakini tukiangalia kwenye nyimbo zenu mnasema tatoa iselelwa neno. Hapo inakuwa maswali mawili ambayo inatuacha kwenye utata zaidi. Ndio ndugu mtangazaji, neno ni ile parole evangelii, uwezo ambao ameshuka na ndio neno tunatangaza kwa uwezo. Na nini kwa maombi yenu na kusema kwenu mnasema tatoa iselelwa ni Mungu iko ndani yenu. Je, hilo neno nalo tunataka utufungue. Ndio ni hivyo ndugu mtangazaji, kwa sababu uwezo ambao sisi tunatangaza kwa wanadamu kwa dunia mzima ndio ile neno ambalo sisi tunayo ndani yetu. Ndio uwezo ambao tunatangaza kwa ulimwengu mzima. Unadhani Mungu alisema kwamba hakutakuwa wa Mungu wawili, ila ni Mungu ni mmoja. Na shangaa tena duniani kunakuwa mwingine Mungu. Hapo ni aje? Ndio ndugu. Mungu ni ule uwezo wenyewe ulikuwa ndani ya Musa, uwezo wenyewe ulikuwa ndani ya Yesu. Na pia tumetangaza injili ya milele ya tata iselelwa. Ndio Mungu mwenyewe tunatangaza. Na mnadhani tatoa iselelwa atabaki kukua na tangaziwa? Kwa sasa hivi ameshatuacha na neno lake linabaki kuongelewa. Kwa nini? Ndio, hii ni injili ya milele. Na ni injili ambayo dunia mzima inatangaza na haitakuwa na mwisho. Unajua Zambia watu wanashindwa kuelewa kanisa yenu. Huyo tatoa iselelwa ni nani na alikuja haje, na watu wanaweza kuhitaji wapate historia kidogo. Ndio, waiselelwa ni uwezo. Na jina lake maarufu ni waiselelwa Alimasi Bolangi Isi. Waiselelwa ndio jina ya utukufu, ndio puissance. Ndio. Na waiselelwa ndio uwezo ambao sisi tunatangaza. Ile Alimasi Bolangi Isi ni jina ambayo mama yake na baba yake walimpachika wakati alizaliwa tumboni hapa duniani. Lakini waiselelwa ndio uwezo ambao sisi tunatangaza hapa duniani. Nadhani kwamba hili neno la tatoa iselelwa litabaki tu milele hivi. Wala huko mbeleni mtakuja kulivunja. Haitakuwa na sababu. Kwanza kanisa hii ambayo tunaabudu hapa, kanisa la tatu Malkia Ubembe, kama haitakuwa na sababu, itakuwa eternellement. Yani itakuwa continuité. Ni injili ya milele. Kwa nini maabudu yenu yote yanafanana kama vile ya asili na ulimwengu wa kisasa unakwenda hivi? Watu wanabeba mifano ya kisasa. Ninyi mabaki na ile mpigio ya asili, mbaji wa asili. Kwa nini? Hiyo mpigo ambao sisi tunapiga ngoma ni ritme tu ambayo tunapiga sawa vile wengine wanapiga, na ni ngoma ambayo imeshuka na tuwazimi kanisa letu. Yaani ukisema ngoma sema hiyo ni wafalme wenyewe wapiga hiyo ngoma. Na tukirudi hapo ambako mnaposema kwamba mna sherehe ya kusema kwamba ndugu zenu ambao waliofariki au ndugu zenu wametengeneza historia gani mpaka kwa sasa mnebaki kuwakumbuka zikifika tarehe kama hizi? Ndio, na najua ndugu mtangazaji, hata kipindi cha Musa washuhuda wa imani walikuwa, kiingia katika kipindi cha Yesu Kristo washuhuda wa imani walikuwa, na mpaka sasa hivi tunatangaza injili ya milele. Ndio hii tarehe ambazo tunasherehekea leo, tarehe mwezi wa 10 tarehe 28, ni kumbukumbu ambayo wafalme wetu walikufia neno katika mwingine wa Alarati Biese, province ya Kivu, vile ya province ya Kivu. Ndio. Na kwa watu ambao wanakutazama kama mjana huu hususa hapa kwetu nyumbani Matapala, wakiona sherehe zenu zikingali ugenini na hata michezo yenu watu wanaona ikingali ugeni sana, kwa sababu tofauti na madhehebu mengine hapa. Ninyi mko tofauti na madhehebu mengine. Kuvaa kwenu kuko tofauti, hata mipigo yenu iko tofauti, na masharti yenu pia, kwa sababu wewe wanaleta Biblia, lakini nyinyi niliangalia katika vitabu vyenu na Biblia ambayo inaandikwa 3, lakini hatukuelewa kama ile Biblia ndio Biblia yenu, wala msomaji zingine Biblia ambazo zimetengenezwa na wazungu, wala mna ya kwenu tu. Unaona vitu vinakuwa vinashangaza sana. Ndio ndugu mtangazaji, kwa sababu injili ya milele
kanisa la Tatu Malkia Ubembe limeshuka na kae ya communication. Yaani hiyo kae ya communication ndio inaunganisha sisi. Ndio kae ambayo baba wa Israeli, tata wa Israeli ameshuka nayo, ndio ukombozi wa Troisième Église. Na Biblia ni kipindi ambacho wa Musa walipitiayo, na Yesu Kristo naye atukisha Biblia, lakini sisi hatukatai Biblia. Kwa sisi na nyinyi wa Kristo, ili tuambatane, tunapaswa kutumikisha Biblia takatifu, kwa sababu Biblia ambayo sisi tutawaambia ifo tupitie ndani ya Biblia. Lakini kanisa ambayo sisi tunaabudu hapa iko na sheria yake, kae ya communication saint, ndio sheria ambayo inaongoza ulimwengu mzima leo. Lakini bado hatujiachana. Kuna swali lingine ambalo liko tata. Sheria zenu na mila zenu zaidi sana mnakaa karibu na makaburi. Mnaabudia karibu na makaburi, hata watu wenu mkiwazika karibu na makaburi. Kwa nini kaburi hatulioni? Ni kama vile mnasema tunaama. Ndiyo ndugu yangu, ndugu mtangazaji, kwa sababu kaburi ndio ukombozi wa dunia. Kwa sababu tukiingia katika Biblia, kitabu cha Ezekieli kinashuhudia makaburi ni nini. Tukiingia katika kitabu cha Yoeli 16 kinashuhudia sauti ya Mungu inatoka kwa makaburi. Mael ndio hiyo ambayo sisi tunatangaza hapa, na wakati sisi tunakaa kwenye makaburi sio ambayo sisi ni kipindi cha shetani hapa. Makaburi ndio fazi ya mabudio, ndio fazi ya milele, na ndio fazi ya Mwenyezi Mungu anakaa. Ndio.